Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama una hizi alama 9 nitakazozisema hapa, basi usiwe na shaka juu ya kuwa wewe umerogwa na una uchawi katika mwili wako, lakini usiogope na kwenda kukufundisha moja katika njia bora kabisa zinazoweza kuangamiza uchawi ambao unahisi umeshindikana katika mwili wako. Naomba nikufahamishe ya kuwa, ndugu yangu, hakuna uchawi ulioshindikana mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta matibabu mbalimbali, kutafuta tiba mbalimbali. Mtu anakuambia nimeshafanya mambo makubwa, lakini uchawi huu hausikii dawa. Hakuna uchawi usiosikia dawa, ndugu yangu. Wallahi ninakuapia, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno mazito sana. Innama sana'u kaidu sahir, Allah anasema hakuna chochote wanachofanya isipokuwa ni vitimbi vidogo vidogo vya kichawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, hatofaulu mchawi, hatofanikiwa mchawi vyovyote vile atakavyokuja na popote pale atakapotoka. Hata ukiwaambiwa huyu ni babu wa Sumbawanga au babu wa Bagamoyo ama babu wa Pemba ama babu wa Tanga, hawezi kufaulu mbele ya muumini. Leo sasa nitakutajia hizi dalili, na baada ya kukutajia hizi dalili nitakufunza, ndugu yangu, moja katika kisomo mujarabu kabisa kabisa kinachomaliza uchawi katika mwili wako. Iwe ni uchawi wa kiugonjwa, maskini unaumwa maradhi, unaumwa daima, we ni mtu wa hospitali, unakunywa madawa mpaka basi, yani mpaka figo inakaribia kufeli kwa kunywa madawa. Ukienda hospitali maradhi hayaonekani, ukipimwa maradhi hayaonekani, madaktari wanajitahidi, maradhi hayaonekani. Maskini ya Mungu, unateseka, unaisha, unamalizika. Leo nakwenda kukufunza moja katika kisomo muhimu sana sana sana, kitakachokwenda kukupa mabadiliko makubwa katika maisha yako. Na kisomo hichi, ukiacha tu sihiri ya ugonjwa, sihiri ya maradhi, na kwenda kukufunza hichi kisomo kinavunja minyororo hata kwa aliyepigwa uchawi wa kumzibia riziki zake, mambo yake yakawa haendi, anachukiwa na watu pasi na sababu ya aina yote. Maskini, matajiri zake yeye wanamchukia kila daima, anajitahidi kujipendekeza, lakini wapi, kila siku yeye hakuna watu wanaompenda. Ndugu yangu, ambaye kila unalolipanga maskini halifiki hatua, halipigi hatua ama hulitimizi, na hata kama utalitimiza basi kwa shida kubwa kupita kiasi. Nisikilize hapa, kuna alama wanawachuoni wameziweka. Ukijiona una alama katika hizi alama nitakazozitaja hapa, jua kabisa wewe una uchawi, na mara nyingi sana uchawi huu unakuwa ni wa mtu kuzikwa kaburini. Kuna uchawi ambao unazikwa kaburini kama maiti inavyozikwa vile kaburini. Anaweza akachukuliwa paka ambaye yuko hai mzima, akafanyiwa maandalizi kama anavyofanyiwa maandalizi maiti, akashonewa ile sanda, akavikwa sanda, yani akaoshwa kama anavyooshwa maiti, akavikwa ndani ya sanda, akawekewa kila anachotakiwa kuwekewa yule paka, kisha akatiwa katika jeneza, alafu akapelekwa makaburini. Ujue kule wanakwenda makaburini, wanakwenda na jina lako na wanakwenda na athari zinazotokana na wewe. Sasa watakapofika kule makaburini, wanachimba kaburi, na lile kaburi linachimbwa juu ya kaburi la mtu, la mzee aliyekufa muda mrefu, au la kaburi ambalo lina zaidi ya miaka 10 mpaka 15, ndio inachimbwa pale juu yake, alafu anazikwa yule paka kwa jina lako, na watu wakitia manuizi, ikiwa huyu paka katika hii kaburi ataamka, basi na fulani bini fulani aamke, lakini ikiwa huyu paka hapa atalala milele, basi na fulani kila kitu chake kilale milele. Iwe kana kwamba analolifanya limeanzishwa na maiti. Sasa swali la kujiuliza, je, maiti anaweza akaanzisha jambo na lile jambo likaenda? Aljawabu la. Ndio pale unapojiona mtu maskini, unahangaika, unateseka, kila unalolishika wapi, kila unalolifanya wapi, unajitahidi kushika wapi, una juhudi kubwa maskini, lakini wapi, maradhi ushajitibu kuliko maelezo, wapi. Ndugu yangu, huo ni uchawi wa kuzikwa, na miongoni mwa alama zake nakupa alama chache hizi. Kwanza, unakuwa unaumwa na jicho. Yani kuna mtu anakuwa anaumwa na jicho kuliko jicho pande moja, wakati mwingine mpaka jicho linatoa machozi. Ama kuumwa pua linakuwa linakuuma kuliko maelezo. Ama kuumwa jino na sikio. Hivi viungo vitatu mara nyingi sana unaweza kukaa kinauma viwili au kimoja. Ukiwa na alama hizi, jua kabisa wewe una uchawi wa kufukiwa ama wa kuzikwa kaburini. Alama ya pili ni mtu kusinzia ovyo. Anakuwa anasinzia ovyo, yani haeleweki usingizi wake. Lakini alama ya tatu ni mtu kuhisi uzito mgongoni, kana kwamba amebebeshwa kitu cha tani 10. Mgongo anauhisi mzito kupita kiasi. Ni katika alama za mtu aliyerogwa akazikwa kaburini.
Lakini pia kuhisi ganzi katika baadhi ya viungo vyako na kuhisi joto katika baadhi ya viungo vyako ni moja katika alama za mtu aliyerogwa uchawi wa kufukiwa kaburini ama wa kuzikwa kaburini. Wewe mwenyewe unaishi duniani, kumbe ulishazikwa kaburini muda mrefu maskini, na huna unalolijua. Lakini pia kuumwaumwa pasi na sababu, ndio hii nimetoka kuisema. Mtu anakuwa na maradhi mbalimbali, hajielewi maskini, anaumwa, kinachoumwa chenye haeleweki, madaktari wakipima hawaoni kitu, akipewa madawa anakunywa madawa hayamsaidii, basi yeye ni mtu wa maradhi tafrani muda wote. Alama za mtu aliyezikwa katika kaburi la mtu aliyekufa muda mrefu zaidi ya miaka 10 ama miaka 15. Lakini alama nyingine ni mtu kuhisi kama, yani unapotembea usiku, mtu anapotembea usiku anahisi kama kuna mtu anamfuata nyuma yake. Yani kuna baadhi ya watu anapotembea, anapiga zile hatua zake, unahisi kama nyuma yako kuna mtu anakufata, ama unahisi kama nyuma yako kuna mtu anakufuatilia. Alama za mtu aliyerogwa uchawi wa kuzikwa kaburini, kaburi la mtu aliyekufa muda mrefu. Lakini alama nyingine ni mtu unamkuta especially nyakati za asubuhi ama jioni, anafyumu kupita masiara, ana ghadhabu, ana hasira pasi na kuuziwa na mtu, anachukia kwelikweli, ana ghadhabu na mtu atakayemvaa siku hiyo. Subhanallah, anaweza wakagombana ugomvi mkubwa pasi na sababu, ama sababu yenyewe inakuwa ni sababu ndogo sana. Lakini alama nyingine ni mtu kuota unazikwa ama unafanyiwa ile tajhizu lilmayit, zile maandalizi anayofanyiwa maiti, kama maiti vile anavyoandaliwa, unaota wewe ndio unafanyiwa na unakwenda kuzikwa kaburini. Ni alama umepigwa uchawi wa kuzikwa makaburini. Lakini alama ya mwisho nilofanikiwa kuichukua katika siku ya leo ni mtu anaota watu warefu sana, ama watu wafupi sana, ama watu weupe sana, ama watu weusi sana. Sasa ukiwa wewe ni mhanga wa haya, nisikilize katika hizi dakika machache niweze kukupa namna gani unaweza ukajitibu maradhi haya. Maradhi haya unatakiwa usome we mwenyewe. Kama huwezi kusoma, basi unatakiwa usomewe kisomo hichi. Nisikilize kwa makini. Kisomo hichi kinakuwa hivi. Kwanza kabisa, bismillah inaanzwa na swala ya Mtume inayoungwa na salatu ibrahimia, ila Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hii sasa inapigwa mara 11. Sawa, inasoma mara 11. Baada ya hapo unakuja kusoma suratul Fatiha 33. Aidha usome ama usomewe suratul Fatiha 33. Ukimaliza hapo unarudia tena ile swala ya Mtume mara 11. Baada ya hapo sasa unakuja tena kusoma ayatul kursi mara 33. Ayatul kursi mara 33. Ukimaliza ayatul kursi inasomwa tena ile swala ya Mtume 11. Ukimaliza hapo unasoma suratul kafiruna, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun 33. Ukimaliza hapo unarudia salatu ibrahimia ile ya Mtume mara 11. Nisikilize kwa makini, unakuja kusoma suratul falaq 33. Unarudia tena kusoma swala ya Mtume ya ibrahimia mara 11. Ukimaliza hapo unasoma suratul nasi 33. Baada suratul nasi 33 unarudi tena kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama mara 11. Utaratibu huu kama unasoma, unatakiwa ufanya utaratibu huu ndani ya muda wa siku 21, na kama unasomewa, basi kisomo hichi unatakiwa ufanyiwe kwa muda wa siku 21 pasi na kukosa hata siku moja, ila kwa udhuru ambao sasa hapo hakuna namna. Ikiwa udhuru hakuna tatizo, unaweza ukapitisha siku na kisomo ikawa hakuna shida, ila kama hakuna udhuru wa aina yote, usikatishe ndugu yangu hata siku moja. Sasa kisomo hichi cha siku 21 kina uwezo mkubwa kabisa wa kuvunja hii minyororo niliyozungumza hapa, ya machawi yasiyotibika, ya machawi yasiyosikia dawa, ya machawi ambayo mpaka yanampelekea mtu kukata tamaa. Na wachawi walivyokuwa waovu zama hizi, ndugu zangu, wallahi alazim, yani mtu anarogwa uchawi, labda uchawi wa riski, wa kumfungia riski, au uchawi wa maradhi, au uchawi wa kumfanya anakuwa hapendwi katika jamii, alafu pale pale wanammalizia na siirul ya'si min ash-shifa. Kuna ile uchawi baada ya kurogwa juu yake unawekwa uchawi wa kumkatisha mtu tamaa. Wallahi alazim, sio kila mtu alokata tamaa kakata tamaa hivi bure. Wengine juu yao wamepandikiziwa uchawi wa kukata tamaa. Unaona mtu anakata tamaa, maskini anajua mimi siponi tena. Subhanallah, fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu, chukueni hii niliyowapa, wallahi ni mujarrab sana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapatikana Kigamboni, Dar es Salaam, Mwembe Mtengu. Namba zetu 0787552211.